Last week pe birthday yaiko ya Meshack Mwenge hii na vile story si anene iwe ndege ya mudangasi ni mwamunene hii nae is it true juu nenda umanekana ni die ndo nenda kidichu muno lakini Meshack ni manana hela ini matwa kwa mana ainyalanga hii ala twa ambie tene twa kwa mana twa yanga wasio theka akutana nia peke ni kitu ama lumbano la masomo yake Swahili malumbano leta kuseana na wendo Hello and welcome back ingi na umundi tuinake Steven Kasolo na tuendo nena na ke story ili itatu ya maundu wala maende vaa wadhine na pia nulikile TV ni kwa utuenda atutabia kiendhi ni na nichao kitumie alika kuithae mutangazi wa TV ni Kasolo ambo kethi andu mako. Iye ina mkethi akamba na niende enesa ni mutangie. Niende enesa muno? Kabisa. Tuwe mudhanani wa umundi ni uitha uya ambisi ya show ya kuya mbeba Ngumbau TV. Ile kuitha ya ambisi ya saumwe na nusuke thanti na kose ya na mwini wenguma kuma vaa ndo ndi mutu ya Tanzania. Mbana wambisi ya yulumu na wambisi ya nasani manza? Niwe si levels no imata. Kwani munene? Ndio ambako ita msanii munene akalea. So ni die kana ambisi na manza nikaani sio kwa msi. Enda tu ambisi tu ina note ya yulu. Ti high note. Yeah, so tuna mwini wetu anoint esau ni mwini munene kwa Tanzania. Ndio ngi masi andika na Karozi Mwando. Niwe ni itite tamweni wakwa nubikie Kenya. Tukitha na show na ngi kuambia sau mwana nusu. Bayangu about TV. Okay. Yeah. Kasolo anataka kuisi waona uyumia asani Tanzania umeeta interview. Ndio zomi mpaka asani America ugoma kuna interview. Ni mwisi ni mwaya Kasolo yapina. Na ngai ni wonder that. Na Biblia asia ani ni ani jinsi na kamba asia isitu esio ikaba kwenye mauta mbele mukemo sio so nuno ni isitu esio na ni nende tu nende itu Tanzania na meta kano aini yonde ni kala nesa na ini maele akuka ingwe tangu tayari nende nuno kipindi kitoa Ngumbau siengoma Ngumbau siyao siengoma kuhu ando langu etabani ni ando menguma ni ando mele meoyelewa yeah okay tu nene yavo TV ni akikamba lakini asani ni nguo nojeri asani international kumaanisha kwa kuna show na kikamba na Kiswahili kana nia Kiswahili sio sawa sasa nikidai na ila kikamba nende mseni kikamba tunatukuna kikamba na Kiswahili niwezi ni msomo na nyenti I'm not limited na ba yano se 20 wiyani na niyo se contract so nangadengwe show kuna ile kuna show langwenda tani msomo na tani zilangwika na ile kuna show langwenda bora mwene TV kana bane company eh aniwe nilangwika tu evoka solo we mundo so media media for the last we na miaka kadhaa kuma asomea lakini ndunaye una ambizio me practice mbona unaona kuna ngao tu show kwaku na family yako na uko ya mosi ndunaye unalika kuambizia ku interview ndo nicha ukiusukumie na ndue solo ni gospel wa alika interview ni mno okay for one nini nenda huko manondo ni somete na yeye kwa wanikisa sike mpepa na kuka solo inekie kwa wani kisezeki mbiba nyene you kisezi lazo nena kwa manase okay wa kisezeki kwitea ngili miongwe tatu to be honest na yino nena kwa tiye mundu kwa manakila ni ikite na mundu kwa na value ya Kasolo kwa ni brand nunga miru ni nyokanyi manadutu ni zuonge thandepo wana breaking news kwa citizen nunu ni brand we brand utowasia kila kia utowasia we mwene nye yungi wawu yu wa mdoosia bro ni nadhoa mwene mwene so ni nitete my name nangata what I have what I have kila ni somete for those years yeah tu ibuno amina kwa sekana isese mbingine si theto si kuita lakini si kuiva pesa nini kumba uko ni kuna ngeta millions yana they have paid me ni mabibire to be honest ngiki angaula with I ndie sika nape mutangazi ukamba we bit wala ni bit ogo I swear to the living God. Neither ever. Maybe to analyze. Ola we will you. Maybe to analyze mosala. Kano the name wake. I'm not very sure. But ulo mbandi kire nuezi va udhamana wake solo. Na nenge to weze kilangu you deliver. Na udhamana wake. Akawipo kwa nizana kila. Ni nyamwe. Uwanze ono mbulona ni ngili miangwetano ngatukuma. Ngatukuma TV. Kana ngatukuma radio. Ngili miangwetano. To be honest. Na show ya kwe koka every Tuesday ye yoka kana imithana ya na pa week. Ikoka malele, ikoka Tuesday weyo, kusawuma na nusu, na choka Friday saa, kumakwacha, baka saina. Na show siyo onde no siya omutuku za Yesu, yane no show siya kikristo, kanape show onge. Siyo onde? Yita ya entertainment Friday, no neto minu andanzi, nina nina thakua thua kativoyi. Ya, nina ambie Friday, nina thakua thua kativoyi. So, show ya kwa noitha uke, any. Na show ya Tuesday pia keda talk show, ya keda andona kuhosti mtu kanena maundi, alama kuafekti. Mwene ndika nama kwa affect jamii. Ya. Kwa uti tuigu expect ya haini memoka, onandumeo na madhe namo mundu ina story fulani, edhe every kukwini boxi,
the story yako exactly. Mume kone bahango mbao ingere andana kwenda lost tv ni lakini with any mundu ina kindu kito na kindu kina vinya iti kombeto mbele si ondolai wako nwe mwe mwe kobi na kuwe kone ya nenda and with any story with any story tuwa kududu ya mundu kana tuwa kukita ngosi yando yeah yani business bro eh nongi natuwe kesi ilusi na lukwata okay yeah. Nanduwa natuwe buka na le tv yeno ni kweso kulimitwe saithi ya kuthi odu masiaku kana kuthi studio nwezo kwata nite mwono kumanda mwasani ula weta interview for example ondo vikie apoti kwekata siendu sisi ulimit mwono saithi ya ni wakonzedrate mwono na maunduma media kutewadhi wako for one bro nye ni mchapa kazi edha nga ino nenge tekwitha na Grace ya kwea kwitha na Siana Nzobe ya na kwitha na foundation na ni mundu ndo kwika mambo mengi kiki kani affect ndo Tuesday ngalika huyo Friday ngalika kwacha edha ningurenda Mombasa ita Friday ngai Mombasa nga kuna show ya kwacha na ngitia na record show ilange the yellow Monday on air na ngi fly mimi na 1 week ndo nenda refresh kudhomo watu wabando niwe moyo so nitia na bangedia 1 week ndo nenda kumuita ni witro nesa kwa usi yani Mombasa kutulia tu kabisa ngadhomo niwe neno yote nai mose nai meyo nene mami ondele mine mono so I am just tired I want to go and relax ndo ini dhomo bro bezitu manza ukakwe witia wanga maima so you have to go and rest okay kwa Friday nga mina na mibi nide na flight ya weo okay na hivye mashabiki maa kutuwekwendeo siyo ba Ngumbau TV ukonesho nzeo tumino kililia last week pe birthday ya iku ya amesha kumwenge hii na vee stories ya nene iwe ndeke ya mudangasi ya ni mwamu nene iye nae is it true? Juu nenda umanekana ni diya dole ya kitu muno lakini mesha kini mwana hela ini matuwa kumbana aini alanga hii hala tuwa ambiye tene tuwa kumbana tuwe ya angewasi odheka na kutana niya peki nukitu amba lumbano lama soma hake suhili malumbano nita kuseana na wendo kuseana na chao na wendo ute kuenda kumesa mwono longi no ngosie lakini kita nenda kukukile bati uka chosa nai na wachosa nai ni mando bako bati lana uweta maybe wewe wata na uweta na iwa lukudia simu ni wangu eti na inga kueleza niki lakini this weather pia na mundu wetu wa your mom na ye bando na ndo wetu kani makuwetie na maenda complain na hithi tuachosi yeta a joke niki uchosa na uimu uima mingi jie doki address kiu haina dhina ndeke na ndeo na maisha make ya inye na ya mutedhi tuka ngaia kaa tutedhi ya withi kama utabie time inya mengele ambia time na time ni time ni kio kila kendo wana nge mundu ibinda ekalanzia kewa kila uke kana neke sio na ndia na kwa address mando maka mando ndo I don't think ndio fit kwa kodene yake. Ni beyond that. Na no ni nuko wangali. No. Dr. Sweet Peter. Na mweye ngali. Yeah. Me have no problem. Kina ni ngali. Ni ndina dhina. No we ngali na ngaye mutete. Ile ya baraka. Yeah. Okay, Kasolo muende tuenda au vichapa huu. Na yakatu kwa la unondo pia naona wewe na shughuli ngio kuna bau. Na asante mno. Thank you. So thank you ndoma kwa muende tuko na story na ke Steven. Kasolo na niwa mino tuweleza kana kila wakeli na wakatano. Akedha live via Ngumbau TV. Till next time, bye bye. Isao.